tunaandaa jinsi ya kupika pilau. Kwa hiyo tuweni makini na kuona resipe. Na hiyo inayokatwa ni tomato. Anaikatakata kwanza. Kama mnavyoona hapo, kuna mizari ya pilau, pilipili manga, abdalasini, kama wanavyosema Swahili. Hiyo iliyowekwa hapo ni tangawizi, na hapa tuna pilipili mbichi pia. Ukiweza unaweza kuchanganya na pilipili bofu. Ndio hilo sasa linakatwa katika kuandaa mapishi ya leo ambayo ni pilau. Unakata vipande vipande na kugawanya viungo hivi mbalimbali mbali. Sasa tuna greti tangawizi ziweko pamoja na viungo kama mnavyoviona hapo. Hakikisha una greti vizuri ndiposa iweze kupikika, si unakatakata kama mbaye. Sasa tuko kwenye kuandaa kukata kitunguu saumu. Sasa tuna greti kitunguu saumu kuchanganyisha na tangawizi iliyogretiwa. Sasa tushamaliza kukata kitunguu saumu kama mnavyokiona kiko hapa. Sasa tunakata tomato vipande vidogo vidogo. Ukipenda pia weza grate. Sasa tunakata kitunguu.